Kila siku naenda shule nafukuzwa. Yaani nimekata tamaa hadi nikirudi shule hakuna nafasi. Leo naomba ruhusa. Nikikuja leo kesho bado nafukuzwa hadi nikienda na mzazi pia tunaambiwa tumezidi. Yaani iwezekani. Mzazi yangu mpaka mwenyewe single mother na anachanganyikiwa hata na akili kati hata akili na mruka. Juu kila siku nakaa nikifuguzwa, nimechoka kwa hiyo barabara kila siku. Ni simulizi ambayo linakuacha ukidodokwa na machozi ti, na ukiwa na maswali mengi kuliko majibu. Kwa nini wanafunzi hao wayapitie haya? Mwanafunzi unayeona hapa, Hamisi Mutebei, ni mwanafunzi katika shule ya upili ya Waso. Kwa sasa azima yake ya kupata elimu imekatizwa kwa kukosa shilingi 10,000 tu ya deni anayodaiwa katika shule hiyo. Kila siku nakaa nikifuguzwa, nimechoka kwa hiyo barabara kila siku napigwa na jua. Iko kati hata tunalala njaa. Sasa nilikuwa naomba tu tusaidiwe, na niko na deni ya 10,000 ya shule. Na kila siku tu nakaa nikifuguzwa, hata sisomi, tunakaa kila siku nikifuguzwa, fuguzwa. Na hata kukula ni taabu kwetu nyumbani. Sasa tuliona tukuje kwa mama Milgo ili aweze hata kutusaidia, kama ya last term alitusaidia tukapata basari ya 5,500. Pia saizi tamu sasa tuko tunaomba tu basari tupate ili tusaidike kwa masomo, ili tumalize shule. Hapa akielezea masaibu zaidi anayopitia nyumbani. Tuko na hata watoto wengine kama hivyo waine. Sista wangu hata wengine waende shule, pia wamebaki ile mimi hata ili nisome kiasi, au ndio wamebaki nyumbani. Sasa nilikuwa nataka kama hivi 70,000 ili nimalize shule na nipate grade mzuri. Iko nyaliingia kafuguzwa, huyo mwenye kwa grade 7 anafuguzwa. Huyo mwingine sasa ndiye ako chekechea sasa tena. Ni masaibu anayopitiwa na mwenzake katika shule hiyo. Kwa majina ni Abdul Majid Mwangi. Naishi mtaa wa Bulabesa. Nasomea shule ya upili ya Waso Secondary School, kidato cha pili. Shida yangu ni school fees. Nishinda nikifuguzwa, nimefuguzwa hadi nimechoka. Hadi nilikuwa nimekata tamaa na masomo. Na shida hii yote ni mwenye alikuwa anasimamia ambaye ni mamangu. Aliweza kupata stroke. Kupata stroke, gharama yote zikaenda hospitali. Sasa pia fahamu amepata, lakini si vile ya kwenda kutafuta kazi ya kuweza kunilipia malipo ya shule. Ndio maana sasa naomba pia nilienda kwa mama Miligo, niliona wakati imenilemea sana. Mwana nimefuguzwa wengine kwa shule, mimi niko nyumbani. Na kupita napita, lakini masomo inaniacha mingi sana. Sasa ikabidi niombe mama Miligo nione ile kitatapata at least niweze kupeleka shule na niache kufuguzwa. Naona deni sasa ile nadaiwa ya shule ni 12,000 sai. Toto ile toto yote nadaiwa 12,000, na bado ya form 3 na ya form 4. Bado ya form 3 na form 4 pia nadaiwa. So na hiyo naona kama sitaezana nao, kwa sababu ukicheki hiyo mwaka 2 imebaki mbele yangu, na hii pia imepita moja, imeshindwa kulipa. Hata hiyo 2 inaonekana itashindwa kunilemea tu, kwa sababu sipati msaada. Sana nilikuwa naomba msaada nisaidiwe kuweza kulipa ile nimebaki iko mbele yangu, na pia yanyewe nadaiwa na shule. Sasa ombi lao ni hili. Na pia ni mimi najitahidi ingi kwa shule, na najua nikilipiwa niweze kukua shule kila siku nitapita, kwa sababu najitumanga na napita sana. So nikilipiwa yote nitajitahidi shuleni sana na nipite, na pia niweze kupata sponsor ya kuenda campus college yote. Tajituma na pia serikali kwa saa, lakini naomba tu anisaidie. Na sio mimi peke yangu, na sisi wawili peke yetu. Isipokuwa sisi ndio tuliweza kwenda kwa mamilioni na kumomba msaada. So hiyo ndio shida yangu. Kwa sasa wanafunzi wamekuwa kikita kabi kwa mama huyo ambaye amekuwa kibeba kilio chao kwa muda sasa. Mama Milgo lot. Na ni mimi ni mama wa community ya nyumba 10. Leo ile kitu imenileta, nimeleta hii watoto. Na hii watoto wanaenda shule, wakirudi wanafukuzwa, hawana namna. Huyu mmoja mamake ni single. Huyu mwingine Mwangi mamake amepata na stroke. Mama alikuwa kwa nini, alikuwa sub area nyumba 10, na alikuwa anasaidiana, alikuwa community. Mama amepata na stroke, na hata tulichanga pesa Kinyata. Pesa yake dawa yake mmoja ni shilingi 30,000.
tutanunua dawa tukikuwa community tunachanga dawa ya mama. Sasa mama hajiwezi na huyu mwingine ni mama single, mama amechanganyikiwa kichwa na watoto wanakuja nyumbani. Kiwa form 1 nilikuja pale pale, nimeenda education, nimekartasi imepelekwa, barua ya hospitali nilipeleka, barua huyu mwingine nilipeleka, barua inatumwa ikienda kwa shule. Kwa headmaster of priest huko, waso anaenda. Watoto wakikaa tena wanarudishwa, hakuna pesa inalipwa, ninaitikiwa, lakini inarudi. Watoto wamemaliza maisha yao kurudi. Na hiyo ni swala baro anataka gavana wa gatuzi la Isiolo Abdi Guyo kuigilia kati. Wametoka familia maskini. Hii watoto wanafaa kusaidiwa, walipwe kutoka form 2 mpaka form 4. Ninaomba serikali, ninamuomba gavana wangu Abdi Ibrahim Guyo, ni mtu chapa kazi, ninakupenda, hao watoto wawili wachukuliwe. Sababu ni watoto hawajiwezi, hali ni hiyo, hali ni mbaya, hata kukula yao mwenyewe ni shida. Ni kama mama Milgo ni kuwa jirani ndo napelekea chakula kidogo na wasaidia, na watoto wanalia na mimi wakiniambia mama Milgo tusaidie. Lagujina wa Jombe kama chupa.